Natoni, Mark County, Nebula. Pokuwa, no problem, Ubuntu. Uebula. Uebula, no, Okotosan, Okotawa. Then King, Inure, Okaman. What we want for Tuakari. Aduawatu, getting a win. Aduano injury. Vimatim Rekisu, Aduanisu. Kabiro kama neno kama ni utani loso hawa. Loso kama mele mapetika moro wa chiki mila makadono di maluti moro kakaka ni wachocha. Octet. Uinyo. Kwa nyalo gero kibili. Kaka wapiro gero. Kwa gero kibuye. Kaka wakero cha. Kedo wapiro tie. Kwa gero tonglo mwa tie. Kwa gero korowe mwa tie. Kwa gero kombewa, mwati, nakadhalika. Kisumu County, kote. Kwa nini hatuwezi kujenga hapa kwa Duakari? Ili tuendeleze biashara ya Duakari. Nama shivyo? Mwenduwa ni yani yoka nama? Tesu tikuru. Kino nwasema jukana hao, mwurupe nwamiyo ni Duakari kwa mwurupe. Kwa manu? Matawe tubili tiyo, kwa manu? Okay, mtie? Title did it, yo, come on. Ah, see. Shida ni nini? Omiyo. Naruhu. Ukane malosa. Awacho ni yani. Okanyagi ya kwa mako mali gini tibiru kama. Mano kondini yena. Lakini ya wei utuolo. Ndini yinu white coat. In the meantime. Kisuko nmera hili. In the meantime. Mimi kama gavana wa Kisumu County niko tayari kusaidia Duakari. Na ile ardhi mani wa hindo gara ocha hindo wageni antayari. La dingine hapa Kisumu kuduwaro antayari. Because Kisumu ni hapa wageni wakamano. Tisikimu onadi. Kako tile koroweka. Kaka nyokutileka. Kaka nyotile. Nikeki mase nene Kisumu County lazima tusaidie wakina mama ambao wanafanya biashara sokoni. Mwile mani kaka biashara madi imejulisha jubilima kete jubilima ongeri hitbedi patupu koka mani nyaka sani nyaka wakere mabere mama wakina mama berike mabere wakina lolo kuhari wajiri. Wajiele, maano bea pale Duakari pili. Miadwa ni kasemi uberuwa ni wakua bea pili. Tufanyeni mpango halisi. Kuendeleza biashara hapa. Kujenge pahali pwa kukanya biashara. Chao sawa, wajiele. Wamiododo dana wa. Masema isu kwa unikote na mabeo kabisa. Kidosani kasema akumita. Kisema kumita. Mwame yoke wacho. Nyangu nyomu. Tano tena. Because we have work to do after the election. Sama sivyo. While we teach mwenye kwa take elections in Rumu. Yigina bishop ngen. Tani zonjo kisumo. Anasepe de siyase yigini pramwe nareyo. Yomanawani wali yigini pramwe nareyo mochka. Sanino se yigini tino kijo madongo kamano. Yigini ya pitch, muda ongi, madu hati yo kisumu kani. Yigika mugi kipando pete sasa. Kasa ya dogo kisumu matie kwa adirata. Dala wa. Kwa yele, kumari wa nani rati timbali hati. Kwa suda hagi. Udagi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sanini sana.